Mimi nimefurahia sana Eliud kushinda hizo mbio na kuandikisha rekodi mpya. Ni furaha tu, tunaendelea kumpongeza mahali yako. Tunahimiza upcoming athletes pia na wao waige hiyo mfano, waendeleze mbio zake. Tupate pia yule mwenye hata kama Kipchoge atastaafu, tutakuwa na mtu mwingine mwenye ataendeleza hizo mbio. Today I'm so happy for Eliud Kipchoge. I'm so happy for you for making us history. History ever seen in this world. We're so happy for you. I'm so proud for you. I'm so happy to be a Kenyan. God bless us. Aya, kwa majina naitwa Faith. Nashukuru sana kwa Eliud Kipchoge. Vile ameonyesha sisi wa Kenya. Ametuonyesha. At least I'm proud to be a Kenyan. Thank you. Mwenyeji wa Kenya. Hapa Zimmerman. Kwa furaha, tumejua na furaha tele tele sana kwa mwanariadha wetu bwana Eliud Kipchoge. Amefanya kitu ya maana sana nchini Kenya moja na dunia mzima. Kwa sasa tuko na furaha sana. Ni furaha kubwa kwa mkimbiaji wetu Eliud Kipchoge. Kwa yale makuwa ametufanyia kama nchi, tunashukuru na tunasema ni asanti. Na tunaomba Mungu ampe nguvu, alete hiyo furaha hapa Kenya. Na chenye naomba ni kuwa Eliud aanzishe masomo kwa hiki kizazi chetu cha kijao, ambapo tutakuwa na furaha tukiona watoto wetu na vizazi vijao vikivunja hiyo rekodi ya ulimwengu. Tumeenjoy Kenya mzima, world mzima, tumebreak record. Kuingia kwa hiyo book Guinness of Record ni noma. Eliud jo big up. Umetuleta mbali sana as Kenyans bana. Ukimbia kwa Eliud Kipchoge, amefanya kazi mzuri. Kwamba amefunja rekodi na ametupea sifa sisi hapa Kenya. Kuvunja rekodi ambao mwananchi mwingine sijui kwa jamaa la kawaida kama anaweza kuvunja rekodi. Tumeshukuru sana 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 sana. Inchi tunafurahia. Kila mahali ukitembea ni furaha, shangwe. Hata tunahimiza upcoming athletes waige mfano.